Na mtazamaji, wanakijiji katika kijiji kimoja cha kaunti ya Bomet wamepigwa na mshangao baada ya mwanamke mmoja kuzuia mazishi kufanyika akilalamikia kutotizamwa ama kutotimizwa kwa mojawapo ya desturi za jamii. Mwanahabari wetu Martin Kosgei ana habari hiyo. Ni hafla ya mazishi ambayo ilikuwa imepangiwa kuendelea leo, lakini ghafla baada ya maandalizi kabambe mambo yalibadilika. Barua ilifika ya kusimamisha shughuli hii kwa madai mwenda zake marehemu hakuwa na uhusiano kamili na familia hiyo. Hiyo barua imeletwa, imeandikwa, yule watu wameandikwa ni wala hata tuachui hapa, lakini vile watu wamekaa ingepiti tuendelee na sheria yetu, lakini hiyo barua imeandikwa tusifanye kitu hapa, tusilime hata shamba, tusiende hata kwa kanisa tuombe. Tusikae hata hapa, inastahili tutoke hapa na tuende. Inafahamika katika kijiji hiki, miaka mingi iliyopita mwanamke aliyefahamika kama Bilangat alilazimika kuwa mwanamke mwenzake kwa kuwa alikuwa tasa. Kwa mujibu wa utamaduni wa Kipsigis, alifaa kuchukua hatua hiyo ili apate watoto wa kurithi mali yake, na hivyo akapata fursa ya kuoa wanawake wawili kama inavyokubaliwa kitamaduni. Marehemu Chen ni bibi wa kwanza wa pipi wa Langat. Ya Rebeka. Pipi wa Langata anaitwa Rebeka. So ndio huyu sasa Chen ni pipi ya Rebeka mkubwa. Saa mwingine tuliana ni pipi wa pili mwenye ameenda kotini kuripoti hiyo kesi ya hii kesi iseme hii shamba ni yangu. Huzuni ilipanda punde ripoti hiyo ilipowafikia wanakijiji na familia ambao tayari walikuwa wamejiandaa kufanya mazishi. Mwanamke huyo anayeitwa Juliana Langat alionekana asubuhi na mapema akiwasili chini ya ulinzi mkali wa polisi na kuachia barua kisha akaondoka. Sasa mwenye wako hai anataka huyu atoke hapa alafu shamba yote ibaki iwe yake. Na huyu mwenye amewaka dunia ndio bibi mkubwa. Walikuwa naoa ile bibi mdogo. Yeye alikuwa anamkaribisha ati karibu. Shauri ni mama mkuu yake. Ikawabidi wanakijiji kusalimu amri na hivyo kuacha maandalizi ya vyakula ambazo huandaliwa kwa ajili ya mazishi. Tumetayarisha, tumepanga, mpaka tumechinja ng'ombe, tumetengeneza chakula, tumetayarisha kapuri. Kila ambacho kinaendelea wakati huu ni kwamba wazee kutoka jamii zote mbili wamekutana, wameongea ili wachadili vile watafanya, kwa sababu kitendo hiki kimeenda kinyume na desturi ama kimila ya Kalenjin. Iliwalazimu wazee kwanza kuwapatia mawaidha waombelezaji wakati wa kizungumkuti hicho. Kwa sasa mwili wa marehemu utaendelea kuhifadhiwa katika hifadhi ya maiti hadi Jumatatu, ambapo familia hiyo itakutana kupata mwaliko mpya kutoka kotini. Martin Kosgei, KTN News, County Ya Bomet.